Kama kawaida, karibu tena kwenye kipindi chetu cha The Truth, ambacho kila siku na kila wiki tunaenda kudondoshea kila ambacho kinaendelea kwenye mitaa yetu hapa Brisbane. Mimi naitwa Sugar Boy, niko naye mgeni hapa mwenye yani jamaa amazing sana. So tumepata ugeni siku ya leo all the way from Townsville, ete. Yeah, so tuna mgeni kutokea Townsville ambao tutaenda kupiga naye story 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, si mbaya kujua nini ambacho kinaendelea kuhusu jamaa hapa na nini na nini. Kwa hiyo cha kufanya kama mkawa kula hapo hivyo, ila utachi button nyekundu pale ambayo inaandikwa subscribe, utishe kinoma noma ili uwe wa kwanza tena tukirusha update nyingine uende pata tu kama kawaida. So kwa leo tutakaa hapa hapa hivi na tujue nini ambacho kinaendelea. So make sure kwamba eti umekaa hapo hapo mkawa kula na ujue nini ambacho kinaendelea. So sina mengi ya kuongea, acha nimwache jamaa aende kujisanua dogo kama kujintroduce, afu mambo mengine tutaenda nao baadaye, au sio? Eba na jamaa, mambo vipi? Poa poa. Karibu sana kwenye studio zetu za The Truth na pia karibu sana Brisbane. Asante sana. Okay. Vizuri sana kuwapa. Kwanza hali ya hewa iko vipi? Unaona hali ya hewa vipi Brisbane, unaionaje? Brisbane iko poa, mvua nini? Okay. Yeah, inachangamka. Okay, inachangamka. Ila yeah. Vipi kule nyumbani, mambo ni aje? Nyumbani ni poa tu. Unajua nyumbani ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, vipi hali yao? Labda kule hajakusumbua hapa na kule weather hajakusumbua kidogo kidogo vitu kama hivyo. No, unajua tuko Australia na tumezoea. Yep. Mara inakuwa joto na kwa baridi ni hivyo. Mazingira yote tunazoea. Ah, mambo ya kawaida. Lakini kidogo ni kama kajoto kame. Okay, panda, kama kamepanda kidogo hivi. Yeah. Eh bana, komao momo tu hali ya kawaida. Unajua hapa mjini shule tena hizi za watu za uzunguni hizi mara inakuwa hivi, mara inakuwa hivi. So sio mbaya zaidi sana tukikomaa tukae humo au sio? Eh bana, karibu sana. So bila kupuna muda, nitahitaji kwanza watu waende kukufahamu nini. Kwa hiyo nitataka kama utojali ufanye kama una introduce nini hivi kwa watu washabiki ambao wanatufuatilia sasa hivi kwenye studio zetu za The Truth, ili wakujue wewe ni nani. Fanya kitu gani? So come on, go. Yeah, kwa majina mimi naitwa Rivers Pejo. Yep. Naishi Townsville na nafanya muziki, naimba. Yep. Profan muziki. Yep. Profan. Yep. Yeah. Okay. Eba na kama hivyo sikia, jamaa anaitwa Bejo, so all the way from Townsville, jamani mwimbaji. So simba zaidi sana tutakuwa naye hapa, tujue mawili matatu. So mkaa wa kula hapo hivyo, ujue nini ambacho kinaendelea. Kwanza tutaenda kubezi kwanza hapo kwenye muziki vizuri sana. So natamani kujua kitu kimoja tu, labda nani career ya muziki au safari ya muziki imekuwa vipi toka ulipoanzia hadi sasa hivi, mambo yanaendeleaje kwenye muziki wako? Naweza sema mambo yako vizuri. Okay. Kwa sababu unajua kwa kila kitu unafanya kinaomba kujipa moyo wewe mwenyewe kwanza. Yep. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa sababu niko na moyo, ule moyo wa kufanya hiyo kazi. Okay. So kwa upande wangu naweza sema mambo inaenda vizuri na jiseti tu vizuri. Ya. Okay. Vizuri sana. Na hivi umeanza kuimba wakati gani? Una muda kidogo au ulipitia pitia zile za numanuma kidogo afu ukaja ukatoa official ukaanza post kwenye YouTube, au kulikuwa zile za tumbani tumbani? Unajua watu wengine anakuwa tumbani tu anakuwa narusha rusha boko afu mwisho wa siku anakuja kutokelezea, kwa kuli imekuwa vipi? No, unajua mimi niko na story kama mrefu kidogo. Yeah, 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 yeah. Ndio maana tukasema tukutafute tu nini ambacho kinaendelea. Yeah. Nilianza muziki wakati niko mdogo, nilikuwa napenda sana kudensi. Okay. Lakini gisi nilianza, yep, sikukuwa nataka sana kuimba kawaida. Yep. Yep. Lakini nikujaga jikuta ndani mwangu mko kipaji cha kuandika wimbo. Okay. Na ilikuwa baada ya kuwa kwa kundi fulani hivi tukajigawa, ni kujigawa ilikuwa ni walikuza rafiki yangu, alafu mimi nikaamua nitoke na yule rafiki. Yep. Ikabidi tuanze. Tulivyofika yeye hakuwa na kipaji cha kutunga sikukua. Okay. Nikasema no, acha tuanze. Tukaanza kudanganya. Yep. Nikajikuta kipaji tu kimeenda, japo kama hata familia ikukua napenda ufanye muziki. Unajua kwetu Afrika kufanya yep. muziki unaonekanaga kama vile nafuta bangi, unaiba, unaua, vitu kama hivyo. Yep. Lakini wanakosa kujua kama dunia siku hizi yeah. kipaji kia mtu ndo azina yake. Okay, okay. So hiyo ilikuwa ni challenge kubwa kwa sababu wazazi hawakukua na mimi pamoja. So nilipogana yep. toroka, tunaweza toroka nini, nafanya vitu kama hivyo. Yep. Yeah. Awesome. Kwa hiyo sijaanza, sijakurupuka, ni kitu nilianzaga toka zamani na inaonyesha nilikipendaga toka niko mdogo. Okay. Kwa hiyo hata wazazi wangu kisikia leo ama wanaonaga nyimbo zangu wanasema no. Mm. Jua hata unaweza enda kwa YouTube utakuta hata kwa comment za wazazi zangu. Oh, no. Oh, really? Kweli kipaji yeah. ni hivyo vitu kama hizi. So baada wao kwa wanakukataza wewe ukatoa kitu, sasa wakakukubali sasa kwa meti akumbe dogo ana kipaji. Yeah, licha ya hivyo mimi unajua babangu alikuwa ni mtu anashika kanisa sana. Okay. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa ananishauria kufanya ni kucheza soka, mpira. Okay. Kwa hiyo alikuwa ananichukuaga anaenda nipeleka kwa mpira. Yep.
akitoka tu mimi natoroka naenda mrepeti, sio tunafanya mazoezi mpori. Yep. Dance kuimba vitu kama hivyo. Okay. Lakini tukitunga nyimbo, unajua wale watoto ambao walikuwa naenda tuangalia kwa mazoezi zile nyimbo zetu. Yep. Wanakuja kuzimba nyumbani. Wanakuja, unasikia hata babangu anaweza anza imba nyumbani. Wow. Anaimba sasa anasema ah, nani aliandikaga uwimbo? Yep. Uwimbo unaopendaga uko na maneno mazuri. Yep. Sasa akikwambia hivyo unajipa moyo, lakini unashindwa kumwambia mzee huo ni wimbo wangu. Wow. Yeah. Lakini wow, sasa mkumshia. Wakati sasa aliona ku YouTube. Yep. Watu wanakuwa na tofauti ya YouTube juu nilipigaga mabendi zingine huko ma, okay, ma Mwanza, Tabora, nilipiga mabendi zingine. Yep. Tanzania. Hata Kongo, Baraka, nilikuwa na bendi moja ilikuwa inaitwa Baraka Frap. Ah, Baraka Frap. Yeah. Yep. Kwa hiyo baada sasa kuanza ona anaona mtu ana mapicha nini, watu wanamwambia hivi, akaanza mimi au bwana kumbe anafanyaga muziki. Okay. Ile kukufuatilia sana ikawa kama vile imepungua. Yeah, lakini sasa ile kuona nyimbo zangu sasa YouTube. Yep. Watu tena ndio wanampelekea anasema no, ushaona mtoto wako nini na nini. Yeah. Ikakuwa inapeana tena mutisha fulani. Yeah. Ah, mpaka nasikia mzee anasema oh, umefanya kitu kizuri, inamaanisha amekubali. Yeah, sasa akakubali. Yeah. Nasema hiyo kwamba hapo ya kitu kimeeleweka. Yeah. Yeah, all right. So imekuwa story nani nzuri sana, maana ni vitu ambavyo umepitia, si unajua kawaida hiyo challenges zinakuwa vitu kama hivyo. So si kitu cha kushangaza sana, especially kwa wazazi wetu wa Kiafrika wakiingia mambo kama hayo. So kidogo inakuwa kama vile changamoto, lakini vizuri sana, maana mwisho wa siku amekubali kwamba eti una kipaji na kwa kwamba eti kukupa blessing, basi uendelee na ambacho unakifanya sasa hivi huko free. So hiyo ni vizuri sana. So mara kwanza unakumbuka kuwatia wimbo wako wa kwanza na ukaposti kwenye YouTube, ulikuwa ni kipindi gani labda unakumbuka? Wimbo wangu wa kwanza nilifanya 2018. Yeah. Okay. Na nikaposti mwaka huo huo. Yep. Kwa sababu nilitoka tu studio kufanya audio. Yep. Na sikuchelewa nikafanya video na nikaachia. Yeah. Naitwa Penzi Langu. Penzi Langu. Yeah. Okay, vizuri sana. By the way, pale YouTube tuna nyimbo gani ngapi? Kwa sasa niko na nyimbo tatu YouTube. Yep. Yeah, lakini niko pia na ma audio zenye nimeshatoa. So yep, niko na ngoja tu niji settle vizuri ili nianze toa hizo ma video. Oh, kwa hiyo kwenye, yeah, YouTube kuna video tatu, afu huku behind kuna ngoma zingine ambazo bado umewekea huko hazina pale vile ambao, yeah, ni mawe kidogo na jiandaa kisi gani akulipua usio. Yeah, unajua kwa sababu mwaka jana wote sikutoa wimbo. Hujatoa wimbo. Yeah, so niko nataka mwaka huu. Yep. Nifanye kama maajabu kidogo at least. Okay. Na tofauti kidogo. Ah, na by the way, ukiachana kwanza na hivyo ambavyo umesema eti mwaka huu utafanya mambo mengi sana. Of course, waimbaji wengi au watu wengi sana tulipoanza tu mwaka wa 2020, wanasema watu wote kwamba eti mwaka huu wangu nitafanya hivi. Yaani kama vile ile mitu amshamsha zimekuwa mingi, kama vile mjisifa kujisifia hivi. Kwa kuwa unaamini kwamba eti hiyo kitu kabisa, kama jinsi unavyosema kwamba eti mwaka huu utafanya vitu amazing. Unaamini kwamba eti hiyo vitu vitakuwepo au ni zile amchamsha tu baada kuna kwamba eti twende kwanza hivyo? No, unajua mimi kwanza niko mtu ambaye sipendagi sana, kwanza ukiangalia sipendagi sana vitu ya mitandao nini. Yep. Kwa hiyo kipindi hata naweza toa audio na sitai publish, sitafanya nini, hata nyimbo zangu. Okay. Sikwagi na share. Yaani naweza toa wimbo, mtu mwingine akisikia vile gisi umemgusa yeye anaushare. Lakini ukienda angalia kwa nyimbo zangu. Yep. Labda kuko wimbo moja hapa ambao unaitwa Vaupendeze. Yep. Siku ya Valentine ndo. Yep. Niliowekaga kwa sababu unagusia tu maneno ya mapenzi. Yeah, ya mapenzi. Ndo niliowekaga nikaweka caption fulani vitu kama hivyo. Yep. Lakini sikuwa gina hiyo zoezi ya kufanya hivyo. So siwezi ongea kitu kwa sababu ya kujiproud mimi mwenyewe. Okay. Naongea kwa malengo. Safi. Mwaka huu nataka nifanye kazi na nirizishe watu kwa sababu watu ni wengi wenye wako wananisumbua. No. Yep. Tunangoja nyimbo zako Amerika. Yeah. Afrika, hapa. Yeah. Australia, ni watu wengi sana. Okay. Wako wananipigia masimu vitu kama hivyo. Oh, vizuri. Yeah. Sana. Na unapotoa nyimbo, tuongelee kwanza, unapotoa nyimbo audience yako inakuwaga ipi sana zaidi sana? Unalenga watu gani wapate zile nyimbo, watu gani ambao inakuwa audience yako wakiacha nyimbo? No, unajua nyimbo zangu inategemea na utunzi wenyewe ambao ulitungia kitu gani. Yep. Kama sasa niko na wimbo ambao unaitwa Shukrani ya Punda. Shukrani ya Punda. Huo wimbo ni kwamba ni watu wakubwa ndo waliupendaga, mpaka kuko mtu mwenye sasa anakuaga hapa, yuko hapa Brisbane, siwezi taka tu nimtaje kwa sababu ni mtu mkubwa. Okay. Ananiambiaga, yani sijui anajisikiaga wimbo na kwa namchanganya aje vitu kama hizo. Mm. So
yale maneno ambayo niliongelea sirtu inaendana na wale watu ambao wamesha experience vitu vingi. Okay. Kwa sababu inataja no unaweza saidia mtu na baadaye anaona kama msaada wenye ulifanya yep. ni zero. Lakini kwa wale vijana vijana ni vigumu atambue vitu kama hivyo. Okay. So wimbo ni kama vile uliendea wazee. Okay. Lakini ukienda sasa kwa zile nyimbo za mapenzi. Yep. Kwa sababu kuko wimbo ambao naimbia wa mapenzi kwa hizo nyimbo tatu. Yep. Ambao labda napenda mtu kuonyesha mapenzi na kuko ambao kabisa unabezi kuhusu kusalitiwa. Yep. Kwa hiyo inategemeana na ni mtu gani ambayo ule wimbo, kwa sababu unajua muziki wanakuambia gani ufalsafa, yani philosophy. Yes. Yes. Unaweza andika kitu, mimi nakuwa niko naandika, lakini unakuta kitu ambacho niliandika sikukua na wewe kinakugusa, nasema no. Yep. Mbona hii story ni true story yangu? Yep. So siwezi sema no nimetunga wimbo kwa sababu ya watu fulani na okay. In general unakuwa natungia wote ule ambaye itamgusa vizuri na mguse na mpiga kumoyo inaendana nayo yeah. Yoyo yeah. Okay, vizuri sana. By the way, umesema kwamba kuna nyimbo tatu nashikilia kwamba na mimi binafsi nafahamu nyimbo mbili ambao kuna hiyo shukrani hapo ambao umesema na kuna ule mwingine ambao unaitwa Ava upendeza au sio, mwingine unaitwa mwingine unaitwa penzi langu. Yeah. Oh, kwa hiyo hizo ndo ambazo zina trend sasa hivi na wanazipata YouTube kwenye jina lile lile la Rebus Bejo. Yeah. Rebus Bejo wanapata hapo hapo hivyo kama kawaida. Okay, vizuri yeah. sana. Unani wimbo wa Vaa Upendeze idea yani imekuja yani pale Valentine Day gisi imenani tu basi yani imetokana tu na mambo ya mapenzi umelenga sana kwenye Valentine au imekuwa tu kwenye na mapenzi ya kawaida general? No, sijalenga Valentine Day. Yep. Lakini niliuposti kwa sababu ile ni siku wapenda nao ndo nimeiposti. Yep. Si Valentine imepita juzi yeah, hapa. Yeah, lakini ni wimbo nimeimba kama mwaka uliopita. Yes. Kwa hiyo ni kama vile mwaka umeshapita huo wimbo kwa YouTube. Yep. Nilikuwa nalenga tu ndio hiyo nimesema kwamba unaweza andika kitu lakini kuna kuwa mtu fulani ambaye kitamgusa. Mm-hmm. Kwa sababu mara mingi mwanamuziki unajua ukikoko naimba wimbo kwa kulenga kitu fulani. Yep. Kuko kipindi utashindwa kulenga kitu. Mm. Unashindwa kuandika, lakini ukikoko naandika wewe creativity inakuwa iko kichwani mwako, una create vitu fulani nini na nini. Yep. Alafu kile kitu acha watu sasa wakijaji. Yeah. Uko naona, so mimi naandikaga tu naenda hivyo. Okay. Mtu mwenyewe ndo atajisikia no huu wimbo ndo hapo nakwambia kuna mtu baadhi ya watu wanakupigiaga no mimi huu wimbo shukrani ya punda ndio iko na watu wengi sana ambao ni wakubwa. Okay. Lakini hizi zingine ni vijana tunajua kusalitiwa na nene yeah. kupenda wao ndo wanakuambia eh brother huu wimbo tunaupenda sana penzi langu naupenda inawagusa maisha ya kisasa unajua. Lakini sasa shukrani ya punda ni yep. wale watu wakubwa ndo wanasikiaga maana mpaka mtu anakuambia no wimbo yani uliandikaga na roho moja. Okay. Yeah. Vizuri sana. Na tuki nani kwa haraka hivi nyimbo zako unaandika mwenyewe na unaimba mwenyewe. Vipi production inakuwa vipi, una record kwa nani ambaye anakufanyia zile biti maana nikiangalia biti zako hivi bana. Yaani kama zisumbui yani iko kama slow iko kama medium iko kama hivi so azikuzeza kwa mchangusha sana vipi? Unafanya nani producing na nani ambaye anafanya nani? Ya unajua nyimbo zangu kwanza mimi mwenyewe naandika yep. mwenyewe. Yep. Na wakati niko naandika wimbo yep. na kwaga niko nafikiria deja kwa sababu nikikuwa niko natunga yep. kawaida yangu mimi naanza kutunga chorus. Okay. Sirse nikitunga chorus naanza fikiria wimbo unaweza pigwa hivi. Okay. Kwa hiyo hata nikienda kwa producer na kwa niko nampatia idea ya vitu gani vyenye napenda vipigwe kwa wimbo wangu. Ndio uende unataka mimi ndio ipi. Yeah. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa zaidi sana. Na nyimbo nazifanyaga hapa hapa Brisbane. Natokaga kwa sababu ya kule ambako tunakaa. Yep. Studio zipo. Yep. Lakini watu wa kufanya aina ya muziki ambao mimi niko nafanya wengi wako hapa. Okay. Sirse natokaga huko na yep. kuja hapa Brisbane tunafanya okay. vitu kama hizo. Okay, vizuri sana. Yeah. Kwa hiyo hapo unafanya na ama producer hapa kwa Brisbane. Yeah. Na vipi labda kuandika wimbo inakuchukuaga nani muda gani labda sijui sababu kuandika wimbo ule unajua ule unachemsha ubongo hapa na weka nini hapa na pangua kipi na ingiza kipi hapa so kwa hiyo inakuwa vipi na kuchukuaga muda gani hadi una complete wimbo wote mzima? Unajua kuchukua kuandika wimbo ni kazi kidogo kwa sababu yeah. kuna kitu ambacho labda unaweza andika unajikuta kile kitu labda
akakamsema akakungia vizuri tena unakatoa. Yep. Hata kuna kipindi unaweza fika studio ndio unaanza toa vingine na unaongeza vingine. Yep. Vingine. Lakini siwezi kadiria kwamba inachukua muda gani. Yeah. Kwa sababu inaendana na idea ile ambayo ulipata. Ikikuwa kwa idea imekuja haraka sana, kama nimekuambia naanzaga chorus. Mimi utunzi wangu wote naanzaga chorus, hata gisi tuko hapa naweza jikuta idea inakuja ya chorus. Yeah. So nikipata chorus tayari nimeshapata nitaimbia idea fulani. Okay. Uko naona? Yep. Kwa siwezi kadirishia kwamba inachukua muda fulani no. Okay. Kuna wimbo ambao mimi naweza andika hata siku moja mbili namaliza. Okay. Siku moja na idea zikikia ziko full kabisa. Nakumbukaga nilikuwaga studio hapa, nilikuwa niko na nimeandika karatasi kubwa sana mpaka jamaa kaniambia ingine maneno punguza wewe. Punguza hiyo imekuwa mengi. Au fanye nyimbo mbili mfululizo. Na akaniambia hapana, hiyo maneno yuko mingi. Yeah. Ukajikuta yani my ideas zilikuja mingi sana, unaanza chagua nitoe gani niweke gani. Yeah. Yep. Ni hivyo. Okay, vizuri sana. Na ukiangalia kwa haraka haraka hivi ukilala na kuamka, sijui labda ni mtu gani ambao huaga na kuinspire unasema kwamba eti siku moja natamani nije kuwa kama huyu mtu. Kwa haraka haraka. Ya kwa haraka haraka si sahi tuko naona Falipo hapa kina Diamond. Yep. Kina Davido. Yep. Hiyo ni wanamuziki ambao wana expire watu kwa sababu yep. Tayari wao wako na sehemu ambao wameshafanya. Okay. Kimuziki. Kwa hiyo unaangalia una ukikaa hivi unasema kwamba eti anataka siku moja ninge nikao kama kina Falili Pupa kina Diamond hapo hapo. Yeye unakaa lakini nashukuru jua aliwahi kusema Fali akasema no. Yeah. Kwa kuwa kama mimi ni lazima na wewe jitume. Okay. So ni hiyo njia tu niko na jituma na mimi. Umeshikilia one day. Bale. Yeah. One day one time. Big up sana, big up sana. Yeah. Of course yeah, usikate tamaa maana ni kitu ambacho unafahamu. Ushalifahamu hilo, sio shida zaidi sana maana inabidi kujituma tu by the way and nani hapa hivi mwakani kidogo, yani kuna vitu ambavyo vinakuja zaidi sana ambazo ambavyo watu wanatarajia kutoka kwako very soon, so nitaka nikupeleke kwanza kidogo huko, nitaka kwamba nitakulomba nitakusupa kwanza kidogo. Yeah. Nitahitaji kama utojali watu, unajua watu hapa kwetu kigeni mzee baba, so yeah. By this interview kuna wengine ambapo walikuwa hawafahamu michongo yako iko vipi, so nitaenda kukusumbua kidogo, utaenda kuachania kapela live hapa au sio? Utaenda kuachania kapela, lakini kabla hujafanya hilo na la mwisho la kukuuliza, maana tukiangalia vizuri hapa time zetu na kuna kwenda, so nitaenda kukusumbua kidogo na swali tu moja hivi and then utaenda kumalizia kapela afu tuna bana hapo hapo. Hivi unaangalia muziki wa hapa kwetu Australia, sio wa muziki hapa, sio wasanii hapo unaangalianga? Yeah, kuna baadhi ya muziki nafuatiliaga. Yep. Yeah, naangaliaga. Unajua okay. Kwa kufanya kitu ya hapa Australia na yeah, okay. Kwa kufanya kitu unajua lazima unakuwa uko na jibalance mwenyewe, unasema no, mbona wewe umefanya hivi, mbona unajua kiko unafanya kitu na uangalie mwingine inamaanisha yeah. Hautaki kuendelea. Okay, yeah, kwa kuendelea vizuri lazima uangalie fulani alifanya hivi. Yep. Ili na mimi nifanye zaidi ya hapa. Okay, yeah, nafuatilia sana. Kwa haraka haraka kwa ushila wadu hivi nitakupa nafasi mbili tu, maana nikikupa tatu nitakuwa na kuchosha au ni tano sita. So naomba list ya watu wawili ambao unaangaliaga sana, wale ambao nakukubali hapa ambao unawaangaliaga hivi, naangalia fulani naangalia fulani. So nikikupa na list ya watu wawili ambao utaanza namba 1 namba 2 utataja na nani? Mtu ambaye naangaliaga kwanza hapa. Yeah, unamkubalike hiyo jamaa yeye noma. Wawili tu ambao unawakubaliki ni kina nani ambao unaangaliaga hapa kwetu? Yeah, nafuatiliaga muziki ya Chris Nyarugeta na naangaliaga. Okay. Ni hapa Brisbane. Yep. Mmoja mwingine? Kuna jamaa mwingine ambaye na Bedis Jiberi. Berry Prince. Yeah. Okay. Nafuatiliaga nyimbo zake naangaliaga, unajua. Wow. Nataka kuangalia ni gisi gani. Yeah. Mambo inaenda tofauti. Yeah. Okay. Vizuri sana. So yeah, ni vizuri by the way, unajua ukikuwa sijui mchezaji mpira, ukikuwa sijui msanii na nini, kuangaliana si kubaya, sababu unajua kwamba eti yes hapa. Yeah, si mbaya zaidi sana, maana unajua unaangalia anafanya kitu gani hapa, unaweza nikaongeza kitu gani ili uwe juu sana zaidi, so si mbaya ukimwangalia mtu mwingine. Kwa hiyo yeah. Vizuri sana, so big up kwa Berry, big up kwa Chris Nyarugeta. So yeah, saa zetu zinaenda,
so mtakusumbua kidogo, so fanya kama hivyo, unawapa watu kapela nini, ajalishi wimbo wote ule ambao kwanza kwambazo ya so yeah. Ajalishi ni wimbo gani ambao utaenda kuimba, so yeah, mmoja nyimbo zako ambazo unaziko kwenye YouTube, so nitahitaji utupe kapela ya ngala hata sekunde 20 hivi, so yeah, yeah. Oh, unataka wenye uko YouTube ama yeah, hizi ziko kwa YouTube, kwa YouTube. Maana kuna zile Sukrani ya punda, sijui akivaa nini na nini. So chana yoyote hapo ni nao sio. Nikikaa nikiwaza penzi langu mimi natokwa na machozi. Yeah. Nimezoea kupenda mimi sijazoea kutendwa. Mm. Nilikuwa na mpenzi wangu aliyenipenda kwa dhati. Yalinifunza mapenzi mimi akanidekesha kidogo. Wow. Ewana vizuri sana kabisa hapa na sauti moja Kinyamwezi hiyo, so yani kama vile umewekewa CD. Na so kapela kwanza ilikuwa amazing sana, hiyo umetisha kinoma noma, kwanza hongera sana kabisa. Yani kama kitu kama umewekwa CD hivi, so unatisha kinoma noma, lakini unajua tamu umezidi mzee baba vipi kama kuna nyingine ziada nitatamani unipe hata sekunde 10 tu ya nyimbo nyingine kapela. Ni unajua ile imetisha kinoma noma ile mzee baba. So yeah, yeah. Fanya kama una blessing nini. Yeah, yeah, we'll go. Yeah, acha niimbe wimbo wa Lingala kwa sababu oh, na zamani nilikuwa gani mbaga bent. Okay. Yeah, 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 yeah. Tosengina ba kongolea lelo. Tolingana solidalitende la vi. Lokola Yezu alobakana Biblia. Wewe. Emonu lese lezo treda la mu. Wow. Hapa wacha utamu umekolea kolea hivi bana, iko amazing sana hiyo kwa wale ambao wanajua Lingala. So yeah, wimbo huu ambao uko amazing sana, lakini ukitaka ni kutranslate ni fat inbox pale tukutane afu nikupige translation. Si unajua vitu kama na hivyo, so tutiche kinoma noma. So tabu zetu zimekwenda, so neno la mwisho ambalo labda kwa mashabiki zako na unahitaji kuwafahamu ambao watu wanakufuatilia sasa hivi, lakini pia usisahau kuwakumbusha Instagram unapatikana vipi, Facebook, Twitter na popote pale ya so, ni muda wako, time yako ya kuagana na watu wako. So yeah, weka Nataka nitoe shukrani za dhati kwanza kwa kipindi chenu ambacho mmenipokea nini kufanya interview inaenda vizuri. Asante sana. Yeah. Pia nataka nitoe kwanza shukrani kwa mashabiki wangu wale sugu sana. Yep. Kama RJB Online Shopping. Wow. Niko na mzee Selemani Mulanda. Wow. Niko pia na John Igwe, Papa Jackson Lesage na wengineo. Wow. Nilikuwa nataka tu kuambia mashabiki kwamba mwaka huu sitaki kuwa let down. Yep. Ni mwaka ambao nataka nifanye mambo makubwa sana, ambao kila mtu kisikia aseme oh, mbona mtu alikuwa anaficha vitu vingine alafu anaanza vingine tofauti. Kwa hiyo nimewaahidi huu mwaka ni mwaka ambao nitafanya makubwa sana, yale ambayo yatastua ulimwengu. Kwa hiyo mzidi kusubscribe ku channel yangu ya YouTube, ni Rebis Bejo. Una like, una comment, kwa sababu ukicomment, ukilike, ukisubscribe, kila update ambayo itatokea kwa YouTube kwa account yangu utakuwa namba 1 kuipata. Nafikiri ndio zawadi kubwa ambayo mimi naweza taka kutoka kwa mashabiki, lakini naamini wananipenda sana. Pamoja, one love. Bana, nikiongezea mingi hapo nitakuwa ni mlozi bana. Tumetisha kinoma noma, lakini make sure kwamba kama gesi hivyo sema unavifanya ili tutishe kinoma noma. Uwe na wakati mwema, tukutane tena kwenye exclusive nyingine. Ciao. Yeah.